mvua ilinyesha usiku, alafu maji yakakuja asubuhi, yani mchana saa 8. Simu nilipata nikiwa kwa kibarua, nafanya hii kibarua ya mkono kuangalia watoto wangu. Sina mbele, sina nyuma, ni mimi. Mara nimepigiwa simu, kimbia, maji iko karibu na nyumba, karibu na nyumba. Ukizubaa haya, boda hawezi ingia hapa. Wakati tulikuja, boda iko kule juu, watoto walikalishwa kwa kibanda kama hii. Sasa ni wewe ukimbilie sasa upate kwanza mtoto wako. Tangu mbele mimi ni yatima, ni mjane, sina mme, sina nani wa kunisaidia, so nimeshikilia. Niko na watoto wawili, nimesema vitu viende, lakini watoto wangu niwe naye. Nikagangana na hawa watoto wawili mpaka nikatokezea lami. Kurudi nirudi mara pili, maji ishafika shingo. Nimeshindwa kurudi, yani nitoe kenye niko nacho. Kufika hapo sasa, changamoto maisha ikawa sasa ni kama umezaliwa mpya maisha, sababu hauna chochote chenye utaanza naye ni nini. Hakuna venye tulikuwa tumejipanga. Kenya uko nacho chakula kidogo kwa nyumba, maji imebeba, vyombo vimeenda, kila kitu vimeenda, paka mattress siko pale zimekatika, yuko kwa nyumba. Nyumba naye ndio hiyo mmeona, space kubwa kuanzia hapa paka juu. Ilikuwa hakuna Kenya ilikuwa imezuia, imebomoka yote. So kama ni mtungi inaenda, kama ni vyombo inaenda, masufuria, kila kitu kwa nyumba hakuna kabisa. Hakuna chenye tulibaki nacho. Vitu yote nyambara zimeenda. Kaa nacheza na mdoli. Maji kakuja, bagi yangu kaenda, doli yangu kaenda, vitabu yangu kaenda, na bagi yangu na uniform. Nasikia vibaya, nyumba yetu imeenda, tunalala kwa nyumba yenyewe, nataka nyumba yetu ijengewe. Nitakuwa mkubwa, nitakuwa mwanahabari, nimsaidie mamangu na dadangu nimsomeshe.